Na mtazamaji, shughuli za kutafuta miili ya wavuvi watatu waliokufa maji baharini katika eneo la Mpeketoni, kaunti ya Lamu, imeendelea kutwa nzima. Wavuvi hao ni kati ya watano waliokumbwa na mawimbi makali bahari Hindi kabla ya chombo chao kuzama. Na kama anavyotuelezea Laura Otieno, watumizi wa bahari wametakiwa kuwa waangalifu zaidi, kwani tukio hili linajiri wiki moja tu baada ya watu saba kufariki kutokana na mawimbi makali. Katika ufuo wa bahari Hindi eneo la Mpeketoni, kaunti ya Lamu, wakaazi na hata wavuvi wako mbioni. Hapa lengo likiwa ni kutoa miili ya wavuvi watatu waliokumbana na mauti yao Jumapili asubuhi baada ya boti yao kulemewa na mawimbi makali na kuzama muda mfupi baadaye. Tulikuwa tumeshatega neti sebe moja. Sasa tutakaribia tutegelee sebe ya pili turudi. Lakini kwa bahati mbaya hatukufaulu kutega tena nyingine. Ikabidi boti lipinduliwe na wimbi. Manusura wawili wanaripotiwa kuogelea kwa saa tatu hadi ufuoni wakiponea chupuchupu. Majonzi yakiwazidia jamaa waliofika katika ufuo hii angalau kufahamu kilichojiri kwa jamaa zao. Pale mahali ambapo tumefika kwenye hiyo point kwenye mitego yao ilikuwa kuna boya floater. Ndiyo yenye ambayo ilibaki hapo. Wavuvi wanaotumia fuo hizi wakiwa na wito kwa serikali ili kuzuia mikasa bila suluhu. Baada ya kutoweka kwenye boti, boti ikafuata maji. Alafu baadaye group zingine alfajiri kama saa 11 hivi wakarauka kufuata ufuo kuangalia maybe kama wameegesha wakiwa wako hai ama wamefariki, lakini hakuwa na fanikio lolote. Tukio hili likijiri siku sita baada ya watu saba kufariki na wengine wanane wa asili ya Kingazija kuokolewa katika bahari Hindi walikozama kwa wiki tatu. Kulingana na ripoti iliyowasilishwa, watu hao walikuwa katika safari ya kutoka kisiwa cha Nzwani katika visiwa vya Komoro kabla ya boti walimokuwa kuharibika na kuelea hadi Watamu, kaunti ya Kilifi. Kwa nini hatuoni serikali inapotokea tukio kama hili maeneo haya ya pwani, hususan sehemu hizi zetu ambapo kwamba sisi tunategemea wazazi wetu wote, sisi tulivyokulia ni wazazi ambao kwamba wamefanya kazi ya bahari. Idara ya utabiri wa hali ya hewa ilitoa tahadhari ya upepo mkali na mawimbi katika kaunti 13 zilizoko kaskazini mwa Kenya na kuwataka wenyeji katika kaunti hizo kuwa waangalifu zaidi ili kuepuka maafa na uharibifu wa mali. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.